muko Jubilee ama muliama? Muko kwa Azimio na Matepeli ama muliama? Muko wapi sasa? Muko wapi sasa? Lakini Gavana Lee wenu yeye alikuja na yeye huko Coast. Na akaja akatuambia ati nyinyi watu wote wanakulo muko kwa Azimio na Matepeli. Ni kweli? Ni kweli? Lee alituambia nyinyi watu wanakulo muko ndani ya Azimio na nini? Na Matepeli. Ni kweli? Nini muongo ama si muongo? Na kama ni muongo ametudanganya, Lee aende nyumbani ama asiende? Wangapi wanasema Lee aende nyumbani? Gavana wenu, sababu ya ile ukora amefanya hapa Nakuru, ati anaahidi anasema nini mumeenda kwa Raila? Nini mumeenda huko? Umeenda ODM? Mtafuata mganga? Ataenda nyumbani peke yake? Nini mko kwa bottom up? Ile inainua mahasla? Mama mboga? Boda boda? Masafara? Comrades? Kila mtu afanye nini? Ainuliwe. Asanteni sana. Munataka nani? Ruto! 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 Kuna mtu anatembea kwetu anaitwa baba ya kitendawili. Kule kwetu tumemwambia hapana. Nini mumemwambia aje? Nimeona. Nimekataa. Nikisema kitendawili nasema tegua. Kitendawili! Kitendawili! Nataka nimwambie aone kwa hao watu wanipe kitendawili. Tunasema tutegue kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi kitendawili. Asanteni sana. UDA pale kwetu Nyeri tumesema uchaguzi ujao ni kati ya kitendawili na William Ruto. Nyinyi mko pande gani? Mko pande gani? Na bwana huyu governor wenu huyu Jike Nyanji alikuwa anasema ati nyinyi ni watu ya Raila na ODM. Ni uongo. Ni uongo. Watu ngapi wamesema mwaka ujao rais wetu wa tano ni William Samoei Ruto?